Naam, matumaini yangu umeburudika na muziki huo wa kielektroniki kutoka Cameroon ambao umepagawisha daa katika siku za karibuni. Hii ni Spoti Mazagazaga na leo pamoja na taarifa ya muziki na mwana muziki huyo pia tutaangazia ujio wa Idrisa Elba nchini Zanzibar. Tutaangazia tamasha la kimataifa la utamaduni la Bagamoyo na tutakuwa na tamasha la bia la huko Kenya na kukuletea hayo ni mimi mtangazaji wako Peter Msimbe na mtambono yuko baba lao Enoch Kiando. Karibuni sana. Oktoba 26 wapenzi wa muziki walioko Dar es Salaam wamepata kusikiliza kitu kipi ya masikioni kwenye ukumbi wa taasisi ya utamaduni ya Ujerumani Gold Institute wakati Scream mwanamuziki wa Cameroon aliposagisha muziki wa electronic na kujaza watu katika kituo hicho. Scream ambaye jina lake halisi ni Fabrice Oseminda ni msanii mwenye talanta nyingi akikiwasha kwa mchanganyiko wa muziki ya Kiafrika, sauti za percus na vipengele vya electronic akitengeneza sauti za kipekee na zinazovutia kwa wanaojua muziki na maana yake. Aina hii ya muziki inayochukua msukumo kutoka kwa hadithi za watu wa Kiafrika kama Mayway na Salnyolo pamoja na mabingwa wa kimataifa muziki wa electronic kama Pierre Henry na Ron Hebert. Scream amefika nyumbani Tanzania kupitia mradi wa God Mobilus. Mpango wa kitamaduni unaunga mkono wasanii kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambapo na muziki uliobahatika kuzunguka bara na kuungana na watazamaji wa ndani na bara hilo katika nchi wanazotembelea. Scream ana aina mbalimbali za muziki wa electronic lakini yeye yuko katika electro house, afro house, future bass na EDM trap. Na ndipo akaja na mchanganyiko wa muziki wa techno na midundo ya Kiafrika na kutengeneza mixtapes mbili zilizowekwa hadharani mwaka 2016 na 2017. Scream ambaye kwa sasa ni mmoja wa balozi wa muziki wa electronic nchini Cameroon si mara ya kwanza kutembelea Tanzania. Kwa mamba huyo alizuru nchi mwaka 2019 na alikuwepo nchini pia na muziki wa aina hiyo wa techno. Kama ufahamu muziki wa techno basi utambua ni muziki aina ya electronic ambao unajulikana kwa tempo yake ya haraka, midundo ya syncopated na sauti za kujirudia rudia. Ni aina ya muziki ambayo ilianza katika miaka 80 katika miji ya Detroit na Chicago nchini Marekani. Muziki wa techno kaida huenda kwa kasi ya kati ya beats per minute hiyo BPM 120 hadi 150 ikiwa na midundo ya syncopated. Maana yake ni kwamba hazifuati rhythm ya kawaida. Aiza muziki wa techno mara nyingi hutumia sauti za kujirejea kama vile bassline na hi-hat. Kutoka huko Dar es Salaam Gold Institute ambako wenzetu walitawala sana, sasa twende kwa majirani zetu wa Kenya. Wao wana kitu kitamu sana kinaendelea. Tamasha la bia. Unaweza ukawa na shagaa shagaa tamasha la bia hapa kipande kwetu lilikuwepo hapo likaondoka hapo lakini nadhani linarudi tena. Haya mambo bwana yanakuwa mabumbu kidogo kati nyingine tunazidozi. Lakini ukweli unabaki pale pale kuna tamasha zuri sana nchini Kenya. Tamasha hili kubwa la bia nchini Kenya Tusker October Fest linaendelea na mwishoni mwa wiki hii sherehe zimefanyika katika miji ya Kisumu na Nyuki na Juja. Wanafika huko wanafurahia muziki wa kitambo kutoka kwa wasanii wakubwa na pia kuonja aina mbalimbali za bia za Tusker. Chapa ya Tusker Lager, Tusker Malt, Tusker Light, Guinness, Balozi na Pilsner. Wahudhuriaji wanaweza kutarajia sio tu kufurahia muziki bora wa Kenya bali pia kuonja bia hizi maarufu baada ya kuingia ya buku ya Kenya ambayo inaweza kubadilishwa na bia yoyote ya kampuni ya Kenya. Mashabiki wa October Fest katika jiji la Kisumu watakunywa kwa heshima ya haiba ya ziwa la Victoria katika klabu ya Dapas na mwenyesho kutoka kwa ndovu kuu Bensol, MC Ezer, DJ P Scratch, DJ Vest na DJ Double Trouble. Matata Femi, One, MC Gogo, DJ Glauchi, DJ Cupid na DJ B watakoza msafara katika eneo la safari ya barabara namba moja la Kenya na Nyuki huku maujaji wa October Fest wakikusanyika katika Moran Road. Kuna mambo mengi yanakwenda huko katika tamasha la bia lakini muziki ndio falme yake na konja aina yote ya bia kwa buku ni poa kabisa. Baada ya kusikiliza huo utamu wa maji ya dhahabu Kenya kwenye tamasha lao, sasa hebu twende hapa nyumbani tuone kitu fulani hivi ambacho kinakuja kwa juu na kama kikikamilika vizuri kinavyotakiwa basi ujue kama nchi hii katika mambo ya filamu itakuwa ni bab kubwa. Mwigizaji maarufu wa Uingereza kwenye mwenye asili ya Afrika Idris Elba ambaye anajulikana sana kwa filamu na vipindi vingi vya televisheni kama vile The Wire na Luther, wiki hii amezungumza mambo makubwa anataka kuyafanya katika bara la asili yake la Afrika katika nchi za Tanzania na Ghana.
Mwigizaji huyu ambaye pia ni DJ na mtayarishaji wa muziki amekuwa na msukumo kwa vijana wengi hasa wa asili ya Afrika. Akiwa anajulikana kwa uigizaji wake wa kipekee na uwezo wake kuingia katika wahusika mbalimbali na kufanikisha kuvunja mipaka ya rangi na utaifa katika tasnia ya filamu, kwa kauli yake ya uwekezaji katika bara Afrika anaonesha nia ya kukuza sekta ya filamu barani Afrika. Uwekezaji wake Tanzania ni sehemu ya juhudi zake za kuona filamu za Kiafrika zikipata nafasi kubwa zaidi katika soko la kimataifa. Ujio wa Idris Elba, ambaye ni mtu mwenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya burudani, kuwekeza nchini Tanzania unatarajiwa kuwa na athari kubwa chanya katika kuza sekta ya filamu nchini Tanzania. Thamani ya uwekezaji huu ni kubwa sana kwa Tanzania, kwani pamoja na kujenga studio za filamu katika visiwa vya Zanzibar, pia uwekezaji huu utaunga mkono vipaji vya ndani na kuhakikisha kuwa Afrika wanapata nafasi ya kusimulia hadithi zao wenyewe. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, miradi ya Elba ambayo ipo katika hatua za mwanzo ni kama mbegu inayoanza kuota, hivyo inastahili kukuzwa ili kuwepo kwa mafanikio yaliyokusudiwa. Na hata Elba mwenyewe amesema kwamba kazi hiyo haiwezi kufanikishwa ikiwa atakuwa anatokea London. Anasema ili aimarishe sekta ya filamu ataenda kwa miaka 10 akihakikisha kwamba yeye mwenyewe yuko Afrika na anahudumia jinsi inavyotakiwa. Nikimnukuu, katika miaka 5 hadi 10 ijayo, ikiwa Mungu akipenda, nitazunguka maeneo tofauti. Nitakuwa Akra nchini Ghana, Freetown nchini Sierra Leone, Zanzibar nchini Tanzania, katika jitihada za kuhakikisha tunafanikiwa na wananchi wanakwenda kusimulia hadithi zao wenyewe. Now, Elba anakuja kutuweka kwenye nafasi nyingine kabisa katika ulimwengu wa filamu. Jinsi Watanzania tunavyopenda filamu, ujio wake utakuwa ni babu kubwa. Kutoka kwenye ishu hiyo ya filamu, sasa twende Bagamoyo, kwenye mji wa kihistoria. Sote tunafahamu kwamba huu ni mji wa kihistoria, na kwa muda wa siku 4 mji huu wa kihistoria ulikuwa unaonyesha uzuri wake katika ulimwengu kupitia tamasha la kimataifa sanaa na utamaduni la Bagamoyo Tasuba. Likiwa limeingia katika msimu wake wa 43, tamasha hili limeacha alama kubwa na kuonyesha umuhimu wake katika kukuza sanaa, utalii na uchumi wa taifa. Tamasha la Bagamoyo si tu limekuwa kivutio kwa watalii kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia limepeleka burudani ya aina yake iliyokonga mioyo ya watu wengi, hasa muziki uliowapeleka jukwani wakali wa bongo flava wa zamani kama kina Madi, watu wanaochamba vizuri katika moto kwa singeli kama Aga Chuma. Yaani huko kuna mambo mengi mpaka akina Dua Makabila. Maonyesho ya sanaa za jadi, muziki wa asili na michezo ya kitamaduni yamevutia wengi, na hivyo kuchangia pakubwa katika uchumi wa kaya kutokana na kutoa huduma za usaidizi kama chakula na malazi, na pia kwa ajili ya sekta ya utalii. Tamasha hilo lilihusisha shughuli mbalimbali za kisanii, kiuchumi na kijamii, lengo likiwa ni kuvutia wadau watazamaji kutoka ndani na nje, na limekuwa kielezo halisi jinsi serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan inavyopambana kulinda na kuendeleza utamaduni, wakikumbuka kauli ya Mwalimu Julius Nyerere kwamba utamaduni ni kiini ama roho ya taifa lolote. Taifa lisilo na utamaduni ni sawa na mkusanyiko wa watu usiokuwa na roho. Kama kupenda, bora nimpende mama yangu. Kama kupenda mimi, niendele kweli. Kweli niishie hapo. Tamasha la Bagamoyo ni bidhaa ya kiuchumi ya Bagamoyo. Nawaombeni sana watu wa Bagamoyo, tuishike vizuri. Sisi tuoneshe mfano. Na nimefurahi sana mwaka jana mlikuwa mnajaa kwenye tamasha, na mwaka huu mmejaa kweli kweli. Endeleeni kujaa hivi. Tamasha hili ni pesa. Furahieni burudani, sawa. Furahieni kukuza utamaduni wetu na sanaa, sawa. Lakini mwisho wa siku tamasha hili ni pesa. Mheshimiwa Waziri ameagiza liwe siku 7 kuanzia tamasha la 44. Mimi nasema baada ya siku 7, mwaka mmoja, mwaka unaofuata ni siku 10. Tunakaa hapa wiki moja na nusu, watu wa Bagamoyo mnatengeneza pesa. Sasa andaeni sehemu za kulala, andaeni vyakula, andaeni bidhaa mbalimbali. Wakati wa tamasha namna hili, watu wasirudi Dar es Salaam kulala, watu walale Bagamoyo. Mnanielewa?
Sasa hebu tuwe duniani kwa tukawale kinacho chekesha zaidi. Mwigizaji Tim Burton, kabla ufunguza maonyesho makubwa ya kazi yake huko London, amesema akiangalia mtandao husongwa na mawazo. Hii kazi kweli kweli. Watu watumia mtandao utafuta fedha, na yeye mwenyewe anatengeneza sinema zake anaziweka humo, lakini yeye anasema akifungua mtandao tu anapata depression. Burton ambaye anajulikana zaidi kwa kuongoza filamu kama vile Batman, Edward Scissorhands, Shelley na ile ya kiwanda cha chocolate na Alice katika Nchi ya Ajabu, pamoja na Beetlejuice ambayo sasa hivi mfululizo wake unafanya kazi nzuri kabisa, yani unapendeza na unafuatiliwa kwa karibuni, anasema anahuzunika haraka sana anapokuwa amefungua mtandao. Mtengenezaji wa filamu ambaye ameshatoa kitabu kama Mambo Unayofikiria Ukiwa Ba, anasema kuwa busy na kufanya mambo rahisi kama vile kutazama mawingu kumsaidia kujisikia vizuri, lakini sio kufungua mtandao wa kompyuta. Haya, huyo mwenzetu ambaye kwa miaka 50 ya uzalishaji kufanya kazi nyingi za mfulizo, anaandika vitabu vyenye mielezo na shauku kisanii na kupiga picha nyingi, alichosema mimi haya simwelewi, hasa kwenye hii karne ya 21 ambapo mitandao ndio nguvu ya kutupeleka katika uchumi, ndio nguvu ya kupeleka katika burudani. Haya, tuachane na huyo mtu ambaye anapata usongo wa mawazo akiwa anatazama ama amefungua mitandao, twende hapa nyumbani, turudi tuone mambo yanayofanyika kwenye mpira. Kaimu msajili wa vyama vya michezo nchini, wakili Evert Kiando, amewataka viongozi wa vyama vya mpira wa miguu FA mkoa wa Njombe na mikoa mingine kutotumika vibaya na viongozi wa ngazi mbalimbali za kisiasa kwa kuruhusu wanasiasa hao kuandaa mashindano kwa kutumia timu ambazo hazijasajiliwa. Aya, ndege hiyo chaguzi hayo wengine hao unaweza kawa na shagasha. Haya, sasa nadhani sasa ndio watu wanatambua kama wewe unacheza haijasajiliwa. Na kawe haijasajiliwa hapo jamaa wanaanzisha makombe ya mbuzi, makombe ya fulani. Mambo yanakuwa. Eh? Wakili Kiando amewataka viongozi wa vyama vya mpira katika wilaya kushirikiana na kamati za michezo na sehemu husika ili kuwasimamia vyema wanaoandaa mashindano na kudhibiti timu zisizojiwa kutumika katika ligi zaandaliwa na watu binafsi. Alizungumza hayo Oktoba 24 katika mkutano wa baraza la wadau wa michezo mkoa wa Njombe, akipokea maoni na changamoto za michezo katika mkoa huo ili kuzitafutia ufumbuzi kwa mustakabali wa maendeleo ya michezo nchini kote. Sambamba na hilo, aliwataka washikamane katika kuelimisha waandaaji na wanasiasa wasajiliwe, pamoja na kuhakikisha wanamuzi wanaotumika katika mashindano hayo wanafuata sheria, kanuni na miongozo ya michezo. Anasema sheria ya michezo sura 49 inasema yeyote anayefanya shughuli za michezo bila kusajiliwa anatenda kosa la jinai na anastahili kushughulikiwa kisheria. Hivyo akawataka viongozi hao wasiuzalilishe mpira wa miguu kwa kuruhusu mashindano yasiyojenga heshima na hadhi ya vilabu. Sasa mimi nafikiri tumalize Spoti Mazagazaga yetu leo kwa kutazama kituo cha ufundishaji cha soka cha Mianjani Tanga. Mambo mengi yanaendelea katika kituo hicho, lakini leo hebu tuangalie ni kwa namna gani wana scout watoto ambao wanawaingiza katika kituo hicho. Ya, naitwa Eleneza Sanganzelu, ni kiongozi wa programu ya TDS, Talent Development Scheme, programu ya kuendeleza vipaji. Project ya TDS, maanake tunachukua watoto kutoka nchi nzima. Watoto tuliokuwa nao hapa sasa hivi, tuna watoto ambao wanaanzia kuanzia Zanzibar, kuna watoto kutoka mikoa Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Mwanza, Geita na mikoa mingine yote. Na vile vile naanza kusema kwa hawa ambao tumeanza wa chini ya miaka 13 sasa hivi, tumeshaanza usaili wa kila wilaya. Tutapita wilaya zote Tanzania, na tumeshafanya kwa mikoa Dar es Salaam, tumeshafanya kwenye mkoa wa Tanga, na mwezi huu wa 10 na wa 11 tutapita kwenye mikoa mingine 8. Mikoa ya 8 ikiwepo Kigoma, Mwanza, Kilimanjaro, Mbeya na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa Mara na mingine. Kwa hiyo tunapita nchi nzima, tunapita mikoa yote. Kwa hiyo kokote ambapo kuna kipaji, basi tunavijumuisha moja kwa moja kwa kwenye programu hii ambayo inaandaa timu za taifa.
Kwa habari hiyo tunakamilisha Spoti Mazaga. Kwa niaba ya Enoch Kiando tunashukuru B Sky Media kwa kuwezesha kuwapo kwa kipindi hiki kwa ajili ya Bedams TV. Na hadi wiki ijayo tunawatakia wiki njema. Bye bye.